Lakini leo somo letu tutasoma maajabu ya astaghfirullah. Nasema namtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, wapenzi watazamaji wa Sir Bin Laden TV. Karibuni sana. Hakika leo ni siku nzuri sana na tumerudi tena hapa kumtembelea mwalimu wetu Sir Bin Laden. Kikubwa zaidi ni kwa ajili ya kupata mwendelezo wa madarasa ambayo mara kwa mara huwa mnahitaji, na leo nipo naye tena hapa. Cha kuasi tu ni kwamba endeleeni kuwa nasi kuanzia mwanzo hadi mwisho. Hakika utajifunza mengi sana, lakini kabla hatujaendelea naomba kwanza nimsalimie kwa sababu anasema salamu inafungua na kuongeza mengi sana. Mwalimu, assalamu alaikum. Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Mwalimu, Naam. Karibu sana. Asante sana. Vipi endelea? Alhamdulillah. Mambo yako vizuri? Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu, kila kitu kinaenda vizuri Sheikh. Sijui wewe, mambo yanaenda vizuri? Namshukuru Mungu nipo vizuri. Na bila kupoteza muda, naomba utuambie katika siku ya leo umetuandalia darasa gani? Karibu sana. Muda tupoteze tu, haina shida. Nataka nikuulize hapo, umeoa inabidi kuna kitu kimoja hivi shehe, kufanya haraka. Uoe, fanya haraka uoe. Unajua nataka nikwambie hivyo kwa sababu gani? Kuna siku moja tulikaa na mzee mmoja hivi, akatuambia nyinyi wote hamna akili. Haina vizuri si. Kwa hiyo alipotuambia vile wote hatuna akili, tulikuwa vijana wengi kipindi kile tunasoma tiba pale. Akatuambia nyinyi vijana wote hamna akili hapo. Kwanza ndio maana kwanza hamna akili, pili hamna subra. Alivyotuelezea hivyo tukamwambia sawa, wewe bwana ni mwalimu lakini hatuna akili vipi? Akasema wote hamna akili kwa sababu hamjaoa. Unaelewa? Kwa hiyo anasema mtu ambaye ana hajaoa anakuwa hana akili. Haina maana utakuwa chizi. Anasema huna akili kwa sababu unakuwa huna utulivu. Mtu yote aliyekosa utulivu basi hana akili. Unaelewa vizuri? Na Mwenyezi Mungu ameomba Adam, alimuomba Adam akaomba na Hawa. Alianza kumuomba Adam kwanza kisha akamwomba Hawa. Lengo la Allah lilikuwa ampe utulivu na Bi Adam. Sawa sawa. Sasa shekhe, wewe fanya uoe. Inshallah mwaka huu Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi, kila kitu kitakuwa vizuri. Useme mwaka huu shekhe. Yaani wewe unasema mimi leo naoa. Yaani unajua ukisema mwaka huu shekhe, yaani mwaka huu unajua kila siku unasema ni mwaka huu. Shekhe, utakuwa una akili. Mimi mwaka huu kwa hakika Mwenyezi Mungu tu anifanyie wepesi. Nakupa siri, ukija ukaoa Allah atakuzidishia vitu vingi, unakuwa mtulivu. Unajua hata ukitoka kuzurura huko unapokewa. Sema Januari bwana mume wangu karibu. Unasikia raha, unajua unapata utulivu. Hata ukikaa hivi unajua mimi na mke wangu nyumbani, kwa unakuwa na wai. Kwa hiyo shekhe, kama ule mzee tuambia sisi hatuna akili, mimi ndo nadiliki pia kuambia bado hauna akili. Sawa. Inshallah Mwenyezi Mungu anifanyie wepesi nitaoa. Sawa, shukrani. Lakini pia chengine leo tutasoma vitu vizuri, ila kabla ya yote nataka nirudie tena. Nataka nikumbushe tena. Sisi hatutumii TikTok. Yaani sisi hatutumii TikTok. Mtu yoyote ambaye ataibiwa TikTok na mtu yoyote, sio sisi na wala sio mimi. Laisa minna, sijui nao kabisa. Lakini cha pili, mimi namba zangu ni 0679426148. Sina namba nyingine. Mtu yote akwambia mimi ndo Bin Laden, sijui Bin Laden namba yake nyingine yeye kasafiri, la, sio mimi. Njia mbili nakupeni miongoni mwa siri ya mtu ambaye hawezi kukutapeli. Cha kwanza, mkifikia katika masuala ya kutumiana tu pesa, mwambie naomba nikuone sura yako. Naomba nikupigie video call. Hata kama vyovyote vile, kama wewe ndo Bin Laden, naomba nikupigie video call. Cha pili, kuna namna atakuwa tunajua sauti yani hazifanani. Sauti ya Bin Laden itabaki kwa Bin Laden na sauti ya Januari itabaki kwa Januari, ipo hivyo. Kwa hiyo hivyo ndio vitu vya tahadhari. Kwa nini napenda sana kuwapa tahadhari? Unajua ukweli upo wazi na uongo pia upo wazi. Sasa kama wewe unapenda sana kufuata uongo, utakudhulumu sana watu. Sawa sawa. Lakini leo somo letu tutasoma maajabu ya astaghfirullah. Unajua hili neno ni kubwa na lina siri sana miongoni katika hii dunia. Sawa. Bahati mbaya watu wengi leo hii hawajui kufuatilia fasiri ya majambo. Astaghfirullah, nasema namtaka msamaha Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye ameumba ulimwengu, lakini Mwenyezi Mungu ambaye ameumba kila kilichomo katika huu ulimwengu. Si ndio? Ukisema mfano zamani sisi tulikuwa tukimkosea baba au mama, bibi zetu wanatuambia ukitaka kumpatia mwambie nisamee baba. Yaani omba msamaha. Ukiomba msamaha inaficha ghadhabu za yule mama yako au baba yako, mzazi wako yoyote. Kwa hiyo miongoni mwa siri katika siri ya mafanikio katika ulimwengu, ili ufanikiwe haraka, fanya istighfar. Astaghfirullah, namtaka msamaha na kutaka msamaha Allah. Astaghfirullah. Kwa sababu Allah yeye ana sifa zote. Allah anaadhibu. Allah yeye ni mwingi wa kurehemu. Allah yeye ni mwingi wa kusamehe. Lakini pia Allah yeye adhabu zake ni kali kuliko chochote. Lakini Allah yeye ana huruma. Istighfar. Kwa hiyo nataka nikukeni siri na story fupi sana
Zamani kipindi najisoma tiba pale tulikuwa na marafiki wengi. Kipindi hiko kuna wenzangu pia walikuwa wanachechemea bado hajajua tiba vizuri. Sasa mama yake alikuwa akimuona mwanawe anaenda kusoma tiba, akawa anajua tayari mwanangu amejua tiba. Yule mama alikuwa yupo Tanga pale, Andeni. Muheza. Yule mama alikuwa anauza vitumbua. Ndio mama ambaye amemsomesha sana rafiki yangu ambaye sasa hivi alhamdulillah naye amekuwa alhamdulillah. Rafiki yangu mama yake akamfuata akamwambia, mwanangu wewe leo nataka unielekeze mvuto ambaye huo mvuto mimi nikiwa nao katika maisha yangu mimi nitauza kila siku vitumbua vyangu zaidi hata ninavyovitengeneza. Sasa yule rafiki yangu akasema, Bin Laden leo nimepata mtihani. Nikamwambia mtihani gani? Mama ananiambia nimfundishe mvuto. Afu kipindi hiko alikuwa bado hajui tiba. Lakini sasa nilichokifanya mimi nimemfundisha kitu ambacho yeye ananiambia kinatoa majibu lakini mimi mbona sijaelewa. Nikamwambia vipi, ulimwambiaje? Akasema, mamangu mimi nilimwambia ukifungua biashara yako asubuhi fanya istighfar. Yani astaghfirullah. Kuna istighfari nyingi. Anasema astaghfirullah au astaghfirullah alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayh au astaghfirullah rabbi min kulli dhanbi wa atubu ilayh. Fanya vyovyote vile ambao unajua, lakini pia hiyo istighfar. Sema istighfari baada ya kumfundisha mama yangu aliniambia kila siku anauza mpaka anamaliza. Sasa ndo nashangaa ilikuwaje, nikamwambia ulama istighfari na maajabu makubwa katika ulimwengu kuliko unavyofikiria. Akaniambia kwa nini? Nikamwambia tusome surati Nuh. Pale Nuh alipowaambia watu wake, yeye alisema faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Niliwaambia muombeeni Mwenyezi Mungu msamaha sababu yeye Allah yeye ni mwingi wa kusamehe. Mbele kule baada ya ile aliwaambia ombeni msamaha, akawaambia Allah tutushushia mvua yenye neema na matunda, akawa anaelezea. Kwa hiyo ina maana kwamba kama utafanya sana istighfari Allah wewe atakusamehe na atakuruzuku. Unaelewa vizuri? Kwa sababu istighfari inatoa adhabu za Mwenyezi Mungu. Istighfari inatoa kila kitu katika ulimwengu. Ndio maana sisi tunaambiwa mtume alikuwa anaomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu zaidi ya mara 100 au mara 1000. Yaani mtume alikuwa anaomba msamaha. Na mtume ni miongoni mwa viumbe ambao wamebashiriwa pepo, yani yeye ni mtu wa peponi. Lakini alikuwa anaomba Mwenyezi Mungu msamaha. Yani haina maana kwamba sisi kwanza hakuna kaumu mbaya kama kaumu yetu sisi. Shekhe sisi tunasengenya, shekhe sisi tutafanya kila aina madhambi. Unaambiwa muombe Mwenyezi Mungu msamaha. Kwa miongoni mwa siri kubwa katika ulimwengu kama wewe mfungwa na majambo yako, fanya istighfar. Muombe Mwenyezi Mungu msamaha. Rahisi kabisa. Astaghfirullah, na kutaka msamaha Mwenyezi Mungu na kuomba msamaha Mwenyezi Mungu. Allah ukimwomba msamaha akikusamehe, kwanza ukipata radhi za Mwenyezi Mungu katika ulimwengu hakuna chochote kinachokushindwa. Lakini pia ucha Mungu unafungua ulimwengu. Yaani ucha Mungu tu unafungua dunia. Na asikudanganye mtu ukiomba istighfari, ukweli wa kuomba istighfari hauwezi kuwa maskini Sheikh. Yaani hauwezi kuwa maskini kabisa. Kuna visa vingi vya istighfari, kuna kila kitu cha istighfari, lakini maana ya halisi ya istighfari ni kuomba Mwenyezi Mungu msamaha kutokana na yale uliyomkosea. Lakini pia kwa sisi dama zetu ukisema mimi sijamkosea Mwenyezi Mungu, hapana, lazima utamkosea Mwenyezi Mungu. Aidha kwa kujua au kwa bahati mbaya, lakini hakuna binadamu aliyekamilika, al-kamalu lillah. Allah pekee ndo amekamilika. Kwa hiyo nawahusia leo na nimewaelekeza istighfari ni bora sana katika ulimwengu kwa sababu istighfari na maajabu sana. Istighfari inafungua kila kitu katika ulimwengu. Mfano, mimi nataka hapa nikitoka labda nipate kitu, nipate pesa. Maana watu wengi wanapenda kuelezewa kuhusu pesa na pepo. Watu ukiwagea kuhusu moto, Sheikh ukiambia mtu angalia utaenda motoni, anaweza akakununia. Angalia utaenda peponi, anaweza akakufurahishia. Anaweza akafurahi mpaka sema Januari rafiki yangu anapenda na peponi. Hilo jitu ambalo linasema umeliambia litaenda peponi, aliswali, talqu swala, linasengenya, anafanya vitu vyote, lakini Sheikh kuwa makini, omba Mwenyezi Mungu, kuwa mcha Mungu, utaenda peponi, anachekelea. Sheikh wewe uswali utaingia motoni. Anaweza akakununia. Kwa hiyo kuna muda tutaacha vitu vyote na kuna muda tutaambiana tu ukweli kwamba ulimwengu ni rahisi na Mwenyezi Mungu yupo katika ulimwengu. Yaani Allah wewe ujifiche chooni, ujifiche. Kuna kitabu kimoja tulikuwa tunasomaga tulivyokuwa madrasa kuhusiana na Mwenyezi Mungu. Sema rabbuka. Sasa kuna sehemu tunasoma kuhusu Mwenyezi Mungu. Lakini kuna mtu aliulizwa Mwenyezi Mungu yuko wapi? Yeye akasema Mwenyezi Mungu yupo mbinguni. Rafiki yangu nikamwambia Sheikh,
kila mmoja ana nini, lakini Allah yeye, mtu akikuuliza leo Allah yupo wapi, mwambie yupo katika ulimwengu wote. Allah yupo na sisi. Allah anaona vilivyofichika, lakini Mwenyezi Mungu anaona sisi kila kitu katika mwili wetu, kwa sababu Allah yeye ndo anaomba ulimwengu. Sasa angalia, nikupe siri moja. Ikitokea una majambo mengi yanakushindwa sana kile unachokifanya kiwi, wewe usipate tabu kabisa. Yaani usipate tabu kabisa. Nenda baharini pale au chukua maji ya mvua. Ile maji ya mvua wewe yasomee istighfari mara 313. Istighfari. Astaghfirullah. Sema unachukua maji ya mvua, astaghfirullah, astaghfirullah. Unaweka kwenye nini? Unaweka kwenye chombo shekhe. Maji yatoka wapi shekhe? Sasa kuna maji ambayo yanatoka moja kwa moja au kuna yale ambayo yalidondoka sehemu ndio ukayachukua? Maji yakidondoka kwenye bati sio maji, anakuwa tena sio maji yale mazuri. Yanakuwa ni maji ambayo yana kutu ya bati na matakataka mengi yanakuwa nayo. Kinga maji ya mvua pale yanapotokea peupe, yanatoka moja kwa moja ikiingia tu hivi. Sawa sawa. Sasa ile maji ya mvua yale ukishakinga, unakinga na kikombe chochote, chombo chochote, somea tu istighfari mara 313. Ukishamaliza kusoma istighfari mara 313, unaweza ukaongeza na sura al-Fatiha 21. Au maji kunywa, kama unaweza kuwa mtu hatari kabisa na maradhi ya muda mrefu, unaweza kaeka na kipunje kidogo cha mvuje. Sawa sawa. Lakini hiyo ni njia kama ya tiba. Njia rahisi ni hivi. Ikitokea umebanwa na maisha yako, kila unachokifanya wewe ukijui au kipati vile unataka, kazi ya upati, maisha ni magumu, kila kitu kimekuandama, madeni na nini na nini, kaka kitaka kufanya istighfar. Jipangie, mimi wiki hii mimi nitafanya istighfar tupu. Mwenyezi Mungu akusamee. Yaani unakaa zako ukishamaliza makazi yako asubuhi ukiamka unafanya istighfar. Mchana unafanya istighfar. Yaani wewe fanya istighfar unavyoweza wewe siku 7 mfululizo. Alafu insha Allah utakuja kutuhadisia hapa Allah amekufungulia nini katika maisha yako. Istighfar la maajabu mwalimu, kwa sababu kitu kizuri duniani mtu anapokukosea akuombe msamaha. Ikitokea mtu amekukosea alafu akuombe msamaha, anakuonesha kiburi. Na kiburi ni miongoni mwa sifa ya sheitani. Sasa kwa hiyo Mwenyezi Mungu anapenda msamaha kwa sababu yeye ni mwingi wa kusamehe, lakini pia Allah yeye ni mwingi wa kurehemu na ufalme wote ni wa Allah. Fanyeni istighfar, tutapata kila jambo katika ulimwengu. Kwa yule ambaye anatamani kujua at least idadi ya mwanzo kwake ambayo itakuwa rahisi kufanya, iwe kuanzia ngapi? Kitu kikiwa kingi alafu cha muda mfupi sio bora. Kitu kikiwa ni kidogo cha muda mrefu hata Allah anakipenda. Kama unaona mimi na sisi unajua dunia yetu leo ilivyo, kila mmoja ana mambo mengi ya kufanya, lakini ingawaje Mwenyezi Mungu ndio wa kwanza kila kitu. Sasa kama utakuwa na unatafuta riziki na nini, unaweza ukasema mimi najipangia hapa kila muda mimi nitafanya istighfar mara 100, asubuhi nitafanya mara 100, mchana mara 100 na usiku nitafanya mara 100. Tupata 300, si ndio? Mara siku 7. Muombe tu Mwenyezi Mungu msamaha. Sema Allah, mimi ni mja wako, sijakamilika, ni miongoni mwa waja madhaifu, lakini pia mimi Allah, mimi ni muhitaji na wewe ndio ule kila kitu katika ulimwengu. Naomba unisamehe madhambi yangu yote niliyofanya kwa siri, niliyofanya kwa dhahiri na niliyofanya kwa bahati mbaya na niliyofanya kwa makusudi, kwa sababu mimi sijakamilika Mwenyezi Mungu. Naomba nijalie kwa siri ya istighfari hii ambayo nimekuomba Mwenyezi Mungu, nifungulie majambo yangu. Allah atakufungulia na atakupa mpaka utarizika. Wapenzi watazamaji wa Bin Laden TV, na nadhani mpaka kufikia hapo kuna kitu kikubwa ambacho utakuwa umejifunza. Cha msingi tu yale ambayo ameelezea hapa mahali, basi tuyafanyie kazi ili tupate manufaa na tuone kwamba ni mambo mazuri. Lakini pia kama bado subscribe, lakini wale ambao pia unatamani madarasa haya wafikie, basi share nao ili mambo yawe mazuri zaidi. Mimi naitwa Januari, nyuma ya kamera SSB Graphics. See you until next time.